إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أمة الإسلام معاشر المؤمنين ndani ya wakati huu tunaoishi sasa hivi sisi waislam sote wakubwa wetu kwa wadogo waume na wake tukiangalia ndani ya maisha na hali tunayoishi na mazingira tulionayo na mambo tunayoyashuhudia kwa macho na kuyasikia kwa masikizi yetu sote tunatoka na natija moja na natija yenyewe ni kwamba sisi waislamu leo tunaishi wakati mgumu tunaishi wakati wa dhiki tunaishi wakati wa misiba na mitihani ya kila aina na sampuli mbalimbali na haya sio mageni kwetu sisi waislamu kwa sababu urathi wa mtume mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote yanatueleza sisi waislamu haya yanayotokea sasa hivi tunayoyaona kwa macho yetu na wasila na njia na suluhisho ya haya matatizo sisi waislamu tulionayo leo kwa ufupi kabisa tunaweza tukasema waislamu sasa hivi tunaishi wakati au zama za fitna waislamu wanaishi wakati mgumu na kupitia na mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tusije tukadhani kwamba labda haya tunayoona sasa hivi ni ya wakati huu peke yake labda pengine zama zinazokuja huko mbele mambo yatarekebishika au mambo yatakuwa mazuri tusidhani namna hiyo hayo yanayokuja huko mbele ni magumu zaidi kuliko tulionayo leo na kila kukicha mambo yanazidi kuwa ni magumu zaidi na fitna zinazidi kupanuka mambo ya fitna na shari yanazidi kuongezeka na haya si maneno yangu nao yazungumza kwa akili yangu lakini ni mafundisho ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sikiliza maneno haya kwa makini
anayo yapokea Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika as-sahih kutoka kwa Adi, anasema Adi, ataina Anas ibn Malik radiyallahu anhu fashakawna ilayhi mimma nalqa min al-Hajjaj. Adi anasema tulimjia au tulimwendea Anas ibn Malik, Adi ni tabi' katika tabi'in, ni tabi'i miongoni mwa tabi'in, wale wanafunzi wa masahaba waliokuja baada ahdi sahaba. Anasema tulimjilia Anas ibn Malik, fashakawna ilayhi mimma nalqa min al-Hajjaj, tukamlalamikia tukamshtakia Anas ibn Malik yale mambo magumu, mambo ya mitihani, mambo ya shari tunayoyapata kutoka kwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi aliyekuwa kiongozi wa Iraq, kiongozi aliyekuwa jabari, kiongozi aliyejulikana na kila aina na sampuli mbalimbali za mambo ya balaa huyo Hajjaj, mpaka watu wanashtaki na wanalalamika juu ya balaa na misiba wanayokuta na inaowafikia kutoka kwa Hajjaj. Wanakwenda kwa mwanafunzi wa Mtume alayhi salatu wasalam, Anas bin Malik anawaambia maneno yafuatayo: isbiru fa innahu sayati zamanun ala nas au la yati zamanun ala nas illa alladhi ba'dahu sharrun min hatta talqaw rabbakum. Anawaambia kuweni na subra, tulieni, subirini, kwa sababu hakuna wakati utakaokuja huko mbele isipokuwa wakati huo ni shari zaidi kuliko wakati unaopita, na hali itaendelea namna hiyo mpaka mwende mkutane na Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Hakuna pa kutokea. Kwa hivyo usikae ukajijanganya labda mambo yatasuluhika, labda mambo yatakuwa mazuri. Hapana. Anas bin Malik anasema hakadha sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Haya sio maneno ya Anas. Anasema hivi ndivyo nilivyomsikia Mtume alayhi salatu wasalam akisema, kwamba hakuna zama zitakazokuja isipokuwa zama inayofuata ni shari zaidi kuliko zama inayopita. Kila wakati unaposongea mbele mambo ya shari yataongezeka, mambo ya balaa yatakuwa ni makubwa, mambo ya fitna yatakuwa ni mapana zaidi, na hali itaendelea hivyo hatta talqaw rabbakum, mpaka mkutane na Mola wenu. Na ili kufafanua hii fitna, Mtume alayhi salatu wasalam anatueleza namna fitna ni jambo la hatari katika maisha ya Muislamu, kiasi cha kwamba mambo yanaweza kubadilika kwa siku moja peke yake, au yanaweza kubadilika fi lahadhat, wala watu hawahitaji karne, wala hawahitaji muda wa miaka 10 au 20 ili mambo yabadilike. Siku moja peke yake inaweza kubadilisha maisha ya Muislamu mmoja au Waislamu wote. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fil hadith alladhi rawahu al-Imam Muslim qala alayhi salatu wasalam قد أقبلت الفتن كقطع من الليل المظلم. فتنة تياري زمينجية. تومي عليه الصلاة والسلام أنا زموم زمن النهاية وكاتي واكي يي أكي أكي وحاي. أنا سيما فتنة تياري زمينجية زمي كروبية. كقطع من الليل المظلم. وينجي وفتنة هيزو. Na haraka au wepesi wa fitna hizo katika maisha ya Muislamu ni mfano wa kipande cha giza cha usiku. Kipande cha giza cha usiku kinafanya nini? Anasema yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Asubuhi mwanadamu anaamka akiwa ni muumini,
jioni yake ni kafiri. Wa yumsi mu'minan, na jioni muislamu analala akiwa ni mu'min. Wa yusbihu kafiran, anapambazukiwa asubuhi akiwa ni kafiri. Ya Rasulullah, kwa nini mambo haya yanatokea? Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil, anauza dini yake, anauza izza yake, anayuza Qur'an, anauza neno la haki, bi'aradin min ad-dunya qalil, kwa sababu ya pato la dunia dogo, kwa sababu ya starehe ndogo ya dunia. Anauza dini yake, anauza kalimatul haq, anauza aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anauza ahadithu an-nabii sallallahu alayhi wa sallam, anauza izza, anauza sharaf yake yeye kama muislam. Limadha? Li'aradhin min ad-dunya qalil, kwa sababu ya pato dogo la dunia. Mapato madogo ya dunia yanambabaisha muislamu mpaka anafikia hadi dini yake anayuza, hajali tena. La yubali amin haramin hadha am min halal, la yubali ma yaqulu, la yubali kaifa yaish, wala yubali madha yasnah fi hayatihi, hajali anafanya nini ndani ya maisha yake, hajali anafanya nini ndani ya nyumba yake, watoto wake, ahli yake, anakula nini, anakula wapi, na anawalisha nini watu wake nyumbani. La yubali, anauza dini yake, anauza Qur'an, anauza hadith. Je, ayuhal muslim, sio huu wakati wetu wa leo ambao Mtume alayhi salatu wasalam anauzungumza au la? Bala, bila ya shaka huu wakati wa leo ndio wakati Mtume alayhi salatu wasalam anaousimulia. Wangapi katika Waislamu wameuza dini? Wangapi katika Waislamu, awe ni kiongozi, awe ni mfuasi, awe ni kiongozi wa dini au si kiongozi wa dini, awe kiongozi wa hukumu au si kiongozi wa hukumu, namna atakavyokuwa, mpaka wale viongozi wa majumbani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kawama ndani ya nyumba, wanauza mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi'aradhin min ad-dunya qalil. Hiyo ndio hatari iliyoko. Kwa hivyo wako watu asubuhi anaamka ni mtu aliyesimama katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jioni yake akiingia ni mubtadi', na mwingine jioni ni mubtadi', asubuhi ni mtu aliyeshika sunna kinyume chake. Unamwona mtu yuko ndani ya msimamo, anakwenda katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, hababaiki la yaminan wala yasaran, la yanharif, lakini ikifika jioni tayari amekwenda kombo. Bali wengine ni lahadhat, mwingine anakaa mwaka, miaka miwili, miaka minne, miaka mitano, mambo yanamzidi, anarudi kule alikotoka katika maasi, katika mambo ya dhunub, katika mambo ya atham, katika mambo ya kabairu dhunub. Hiyo ni fitna. Tume alayhi salatu wasalam anasema ka qita'in min al-layl al-mudhlim, kana kama kipande cha usiku kilichochagiza. Ndani ya hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam anatueleza kwamba fitna kwa Waislamu, kila mmoja atashiriki. Wala tusidhani kwamba fitna zinatokea kuna watu fulani peke yao ndio zinaowahusu. Fitna zinatokea na kila mmoja katika Waislamu ana mchango wake ambao anaochangia katika fitna. Ni juu yako ewe Muislamu ujifanyie hisab, ujifanyie accountability. Mimi kama Muislamu ndani ya fitna hizi,
mchango wangu ni nini? Kwa sababu kila mmoja mtume alayhi salatu wasalam amemwekea nafasi yake. Qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari an Abi Hurairah rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ستكون فتن كتكويكو نا فتنه زيتتوكيا فتنه ndani ya ulimwengu huu na balaa na shari ndani ya ulimwengu huu القاعد فيها خير من القائم والقائم فيها خير من الماشي والماشي فيها خير من الساعي ومن يشرف لها يستشرفها رواه الامام البخاري ومسلم تومي عليه الصلاه والسلام انا تومبيا ndani ya hadithi hii ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema satakunu fitan kutakuwepo na fitna alqa'idu fiha yule aliyekaa kikao kama kikao chenu hichi yule aliyekaa katika fitna hizo khairun min alqa'im bora kuliko aliyesimama walqa'im fiha na yule aliyesimama katika hiyo fitna khairun min almashi bora kuliko yule anayetembea walmashi na yule anayetembea ndani ya hiyo fitna khairun min as-sa'i bora kuliko yule anayekwenda mbio waman yushrif laha katika riwaya nyingine waman yatasharraf laha ay man yata'arrad laha waman yatasadda li hadhihi al-fitna yule anayejitumbukiza ndani ya hiyo fitna yastashrifuha ay tuhliku fitna hizo zitamwangamiza Nini maana ya maneno haya ya balagha aliyozungumza Mtume alayhi salatu wasalam? Kuna aliyekaa na kuna aliyesimama na kuna anayetembea na kuna anayekwenda mbio ndani ya fitna. Wanazuoni wa hadith Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Hafidh rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari anakupa maelezo mazuri ya maneno haya ya balagha. Anakuambia hizo ni daraja za Waislamu za watu ndani ya fitna kila mmoja atakuwa na mchango wake na kwamba madhambi na hatari na shari ya fitna itakwenda kulingana na kila mmoja jinsi anavyochangia ndani ya fitna muovu kabisa ndani ya fitna ni yule as-sa'i as-sa'i mtume amesema as-sa'i maana yake kwa lugha ya Kiarabu anayekwenda mbio Makusudio ya Mtume alayhi salatu wasalam ni yule anayesababisha fitna. Yule anayeleta fitna hiyo kulikuwa hakuna fitna. Watu wamekaa salama, watu wamekaa vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Ghafla aje atusimame mtu, atokee mtu azalishe fitna kati ya Waislamu. Huyo mtume alayhi salatu wa salam amemwekea daraja ya as-sa'i ndiye muovu zaidi chini yake al-mashi yule anayetembea anayetembea katika fitna ni yule anayefanya bidii kuieneza hiyo fitna anatafuta sababu za kueneza hiyo fitna iliyozaliwa kwa hivyo kuna mtu ambaye anazalisha fitna Huyo ni as-sa'i. Anakuja mwingine anachangia katika kuzalisha sababu za hiyo fitna. Huyo ni al-mashi. Anakuja mwingine anaifanya hiyo fitna iliyozalishwa. Huyo anayetekeleza hasa hiyo fitna kwa sababu yule aliyekuja na fitna, yule anayezungumza fitna si lazima awe yeye ndiye anayeifanya. Watakuja watu wakati wake au baada yake waje waitekeleze fitna hiyo hao ndio alqaim waliosimama ndani ya fitna halafu hii je daraja nyingine alqa'id yule aliyekaa
nani aliyeka al-hafidh ibn hajar anasema wal qa'id huwa an-nadhir al-mutafarrij laha, ni yule ambaye amekaa kimya, yeye yuko mbali na fitna, hausiki nayo wala haifanyi wala haienezi wala hakuwa sababu ya kuzalisha fitna hiyo, lakini amekaa yuiangalia. Huyo ni al-qa'id. Kwa hivyo kila moja ana sehemu yake, kila moja ana mchango wake wa shari na fitna ndani ya dini ya Kiislamu, ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iliyobakia ni wewe ayuhal muslim, baada ya kusikia maneno haya ujiulize, mimi nimechukua sehemu gani katika hadithi hii? Je, mimi ni al-qa'id au al-qa'im au al-mashi au as-sa'i? Kila ukipanda juu daraja zinazidi kuwa za shari, na kila ukirudi chini daraja zinapungua katika shari, lakini hakuna aliyesalimika. Tume alayhi salatu wasalam anasema wa man yatasharraf laha, na yule anayejitumbukiza katika fitna. Kuna watu wengine hizi fitna ndio wanaozitafuta, ndio wanaozipenda. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia, kama wewe hiyo ndio akida yako, kama wewe ndio hii kazi yako, basi yastashrifuha, fitna hizo zitakuangamiza bila ya shaka, zitakuangamiza. Na hakuna fitna iliyotokea ambayo watu wamesalimika ndani yake, kwa sababu haya ni maneno ya as-sadiq al-masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ni mwanadamu ambaye anazungumza kutokana na wahi. Ni fitna gani iliyotokea watu wakasalimika? Fitna gani iliyotokea katika ulimwengu huu na watu wakapona nayo, watu wakasalimika nayo, haikuwadhuru? Hakuna fitna namna hiyo. Yoyote anayejuruvurumiza ndani ya fitna kwa njia moja au nyingine, Mtume alayhi salatu wasalam anasema tuhliko, itamwangamiza fitna hiyo. Ongezea ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam vile vile anatuambia kuwa hii fitna sio fitna ambayo itatokea kutoka nje ya dini ya Kiislamu peke yake. Wakati mwingine Muislamu akisikia maneno ya fitna na maneno ya balaa na maneno ya shari na misiba, anadhani ni ile misiba inaowakumba Waislamu inaotokamana na a'da'u dini, inaotokamana na a'da'u al-Islam. Haya maneno ni kweli. Ziko fitna, ziko balaa, ziko shari zinazotokamana na maadui wa Kiislamu. Wala hilo sio jambo sio jambo jipya, sio jambo la leo au jambo la jana katika Uislamu huu. Famundhu an qamat da'watu tauhid, tangu siku da'wa ya tauhid ilipotangazwa na Mtume alayhi salatu wasalam, qamat al-ma'raka, vita vikasimama. Na vita hivyo viliposimama havitatulia mpaka siku ya kiyama. Hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila, huwezi kuibadilisha sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapambano, suraa, ma'raka baina al-haqqi wal batil tastamir ila qiyam sa'a. Hiyo ni haya ni mapambano yatakayoendelea. Hizo ni fitna zitakazoendelea, wala hazipoi wala hazisimami. Lakini ni juu ya Waislamu kujua na kuzindukana ya kwamba hizi fitna hazitoki nje ya Uislamu peke yake, bali zinatoka hata au vile vile ndani ya dini ya Kiislamu yenyewe. Waislamu wao wenyewe ndio watakuwa wenye kusababisha fitna wenyewe ndani ya dini yao, ndani ya mujtama wao, ndani ya majumba yao, wataleta fitna, waharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
waharibu sharaf, waharibu izza, waharibu utukufu huu wa Uislamu, na waharibu manzila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea Uislamu huu. Akapokea Imam al-Bukhari wa Muslim, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kutoka kwa sahaba Usama ibn Zaid قال أشرف النبي صلى الله عليه وسلم على أطم من آطام المدينة توم عليه الصلاة والسلام siku moja alisimama juu ya ngome miongoni mwa ngome za Madina. Otom ni ngome. Aliposimama juu ya ngome miongoni mwa ngome za Madina, قال akawaambia masahaba atarauna ma ara, nyinyi mnaona haya nayo yaona mimi? Qalu la, masahaba wakamwambia hatuoni yale unaoyaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qal, Mtume akawaambia inni ara alfitan, mimi naona fitna, min khilali buyutikum, kutokamana na majumba yenu enyi Waislamu, kawaqi almatar, wingi wake ni wingi wa mvua. Fitna na balaa na shari zitaenea ndani ya majumba ya Waislamu, ndani ya mujtamaat za Kiislamu kwa wingi, mfano wa wingi wa mvua inaponyesha. Inni ara alfitan min khilali buyutikum kawaqi almatar, mfano wa mvua. Maneno haya ya Mtume alayhi salatu wa salam uyaweke ndani ya fahamu yako, nenda ukayasome katika sahihu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Usama ibn Zaid. Bala na shari na fitna, wingi wa mvua, sio nje ya dini ya Uislamu, haitoki pahali pengine, bali kuna fitna zinazotoka ndani ya mujtama wa Kiislamu, ndani ya majumba ya Waislamu kutatoka fitna. Mambo hayo Mtume alayhi salatu wasalam aliyaona akiwa Madina, juu ya ngome ya mji wa Madina, miaka 1435 zilizopita. Leo Mtume alayhi salatu wasalam alizungumzia mambo ambayo yanaujiri katika maisha ya Waislamu leo. Baada ya haya tuliyoyatanguliza, baada ya kukariri kwamba sisi Waislamu leo sote kwa pamoja bila ya khilaf, bila ya pingamizi, bila ya mjadala, hakuna aliye na mjadala juu ya jambo hilo, kwamba sisi Waislamu leo tunaishi wakati mgumu, tunaishi zama za fitna, tunaishi zama za shari na balaa. Aswal, ma huwa al-makhraj, pa kutokea ni wapi? Pa kujitetea ni vipi tutajitetea? Kwa sababu tukisema tunajaribu kubadilisha, tukisema tunataraji mambo yawe mazuri, hadithi ya Anas bin Malik inakusubiri, inakuambia hakuna zama zitakazokuja isipokuwa zama inayofuata ni shari zaidi kuliko iliyopita. Kwa hivyo Waislamu tufanye nini? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون.
قال الله جل وعلا في علاه ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان تتقوا الله وان تكفروا فان لله ما في السماوات وما في الارض وكان الله غنيا حميدا ايها المسلمون الاكارم ketika kutafuta majibu ya swala hili ambalo tumeuliza muislamu afanye nini katika hali hii ma huwa mawqiful muslim tijaha alfitan ni mawqif gani ya muislamu mbele ya hizi fitna zinazotusibu leo ukiangalia kulia ukiangalia kushoto mbele yako na nyuma yako umezungukwa na kila aina ya fitna kila aina ya balaa zingine unazijua na zingine huzijui zingine wewe ndio uliozisababisha na zingine wewe umesimama na zingine umekaa na zingine ndani ya fitna hizo una mchango wa aina nyingine kwa hivyo ma huwa mawqiful muslim tijaha hadhihi alfitan tume alayhi salatu wasalam baada ya kubainisha maneno haya baada ya kubainisha ukweli huu na uhakika wa uchungu ambao muislamu hana pa kukimbia nenda utakapokwenda zungumza utakaoyazungumza lakini mwisho wa maneno ni haya tuliyoyazungumza kwamba fitna zitakuweko na zitakuwa ni nyingi na zitaongezeka na kuongezeka na kila leo ndani ya mshtama wa Kiislamu balaa na misiba na fitna na mitihani yanazaliwa ima kutokana na aadaul islam au kutokana na mikono ya waislamu wenyewe na kutokamana na midomo ya waislamu wenyewe na kutokamana na vitendo vya waislamu wenyewe ndio mtume alayhi salatu wasalam akasema ndani ya majumba yenu mtume alayhi salatu wasalam baada kutupa uhakika huu hakutuacha hivi hivi bali alitupa mwelekeo na akatupa wajibu wa sisi muislamu waislamu kuyafanya tijaha hadhi alfitan na haya ndio mambo tutakayozungumzia mola subhanahu wa ta'ala akitujalia uhai na uzima katika khutab lahiqa zitakazokuja baadaye mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akitujalia hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bi salati wa salami alayhi qala allah ta'ala mukhbiran wa amira inna allah wa malaikatahu يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وامهات وزوجات أمهات المؤمنين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيها أهل طاعتك ويذل فيها أهل معصيتك ويؤمر فيها بالمعروف وينهى فيها عن المنكر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين